Kwa majina ni Simon Kibet Kandie, mkaaji wa Testai, location ya Banita. Tunasema kongole kwa Mheshimiwa Chebor kwa sababu maendeleo hii ametupanyia ni kubwa sana na inatufaidi kama wakaaji wa Banita kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Na sema shukurani kubwa kwa Mheshimiwa kwa sababu ametujali kwa yale yote ametufanyia. Tulisikia hata jana alikuwa sehemu za Solai yuko akifungua shule sekondari kama ngine, na leo baada ya hii anaenda kufungua shule nyingine ya Ruya Bay Primary School. Na tunasema kongole sana kwa hayo maneno kwa sababu ametufanyia mema sana. Tumebaiti kwa mkono wake. Tangu hii shule ijengwe ni miaka 10 na hatujapata baita mpaka wa leo, lakini tunashukuru pia Mheshimiwa Raymond Moi kwa sababu walitujengea, lakini hakuna kitu ile tulibaitika mpaka dakika ya huu, dakika huu. Na tunasema asante kwa Mheshimiwa Chebor kwa sababu hata watoto sahi wameingia siku ya leo, wataingia kama wataanza shughuli ya masomo kuanzia kesho. So tunashukuru sana kwa sababu tunaona mafuno yake kama mchumbe wa Rongai. Yale mimi nataka kusema, aendelee kupapanua in mashule, aendelee kupapanua maendeleo na kusudi atutengeneze makao area hii kwa sababu Banita ni settlement scheme, na tunatarajia pia atatufanyia hiyo ata en makai tuwe wakaaji kabisa ya Banita settlement scheme. Ni hayo na asanteni. Kwa majina ni Basta Chona Gigan, ni mzazi wa Testai. Nashukuru Mheshimiwa Chebor sana kwa kutufungulia hii shule. Tunashukuru yeye sana kwa kuwa hii shule atungepata kama ingekuwa msaada wake. Nashukuru yeye sana, aendelee kutushikia hii shule sababu hii shule ni changa. Tumelete watoto kwa wingi, mpaka saa hii tumefikisha watoto karibu 100. Wameingia hapa, wameregister tayari, wameadmit, sasa kuanzia kesho wanaendelea na masomo. Nashukuru yeye sana. Okay, kwa majina naitwa Julius Kibet, mimi ni mkaaji wa hapa Testai, kutoka kwa Moi sub location, Banita location. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mheshimiwa Chebor kwa yale ameweza kutuonyesha kama wakaaji wa Testai. Ni furaha sana kwa wazazi wa eneo hili na all stakeholders wa area hii, kwa sababu kama wananchi wa kama wakaaji wa area hii tulikuwa tumeona kama facilities ya hii shule ilikuwa kama ni waste of resources, kwa sababu imejengwa since 2013 mpaka saizi, that is 10 years. And imekuwa tu ikikuwa wasteful kwa sababu haiko anatumika. Lakini kwa saa hii nashukuru mbunge wetu Chebor kwa kuona ni muhimu kufungua ili shule ili kufanya ikue active na ikue ya faida kwa wananchi wa Testai. Ya pili nataka nishukuru tena Mheshimiwa Chebor kwa sababu tangu tuchague huyu mbunge wetu Chebor alianza na nguvu. Kwanza alianza kwa kusomesha wanafunzi ya wale wazazi ya wasiojiweza, na akasema aka promise na of which anaendeleza vizuri, that sisi kama wakaaji wa area hii tunashukuru sana kwa kusomesha mwanafunzi kutoka form 1 mpaka form 4 fully sponsored. Is a great thing to us and we have to say thank you for him. Ya pili, bwana Chebor amekuwa kipaumbele kwa mambo ya masomo, kwa sababu kuna shule inaitwa Ruya Bay Primary School hapa, which ilianza kitambo sana. Chebor alikuja akatupa madarasa mawili na choo, na ndio leo anafungua pamoja na hii Testai siku ya leo. So tunashukuru sana Mheshimiwa kwa sababu ya kazi nzuri anafanya. We are so grateful for him and we believe that tukiwa pamoja na yeye atatupeleka mbali. Kama watangulizi wangu wamesema, pia tunaomba Mheshimiwa Chebor atusaidie kwa mambo ya
Sisi kama watu wa Banita, sisi ni watu tuko kwa settlement na tunatarajia tukue na huru kuishi katika area hii. Na we are looking up to him that we know atatufanyia mazuri, tuweze kuwa na atimiliki vizuri ya hii shamba, tuweze tuishi na tufanya kazi vizuri kwa hii shamba. Na kitu kizuri ni kwamba maendeleo isikuwe tunafanya maendeleo hapa na kesho tuhamishwe tuende kwingine, maendeleo ikiwa ya wengine. Tunafurahia kama maendeleo ya tunafanya hapa ikuwe yetu sisi, tufaidike kama wana Testai. Na tunaomba ya kwamba isichukue muda sana, kwa sababu ikichukua muda kama wakazi wa hapa wengine watachoka wakingoja na uta lose hope. Ya tatu, nataka niombe kwa stakeholders wa area hii ya kwamba ile resources yenye tumepewa na mheshimiwa, tukue wenye tunapenda resources yetu, tuchunge kama shule kama hii saizi. Kuna wale wazazi ama ni sisemi ni wazazi, ni watu tu wenye watundu. Unakuta kama leo tunapewa fence kama hii mzuri, wengine wanakuja kuiba singenge, wengine wanaipa miti. So tunaomba kama wakazi wa hapa tukue tu security ya shule yetu na maendeleo zetu, kwa sababu tukisema tu tuweke security man hapa, yeye peke yake hawezi. So sisi kama wazazi na wakazi wa area hii tuweze tuchunge mali yetu yenye mheshimiwa ametupea, ili tuweze kuenda mbele, tusirudi nyuma tu back time ati kusingenge imeenda tena, tunaomba mheshimiwa anunue ingine, kesho inaenda kesho. So maendeleo haitaenda vizuri. So hiyo ni ombi langu kama mkaaji wa Testai, na nashukuru. Unaweza omba tu pia. Okay. Sasa kama mwakilishi wa vijana area hii, pia naomba mheshimiwa ya kwamba tupewe recreation place point, mahali vijana kama sisi tunaweza kuwa tunakutana pale, tufanye moja mbili kama mahali ya kucheza volleyball hapa uwanja ya Testai. Hapo ndio itakutanisha vijana, tuwache idleness. Hiyo ndio itasaidia kuimarisha mambo ya usalama kwa area yetu. Juu vijana wengi wakikuwa idle naye, usalama itapungua, wataanza kuiba, kuua watu. So we are requesting him that if he provide us a recreation place, kama hata kuna hii michezo ya pool mahali utaweza weka tu ya kucheza ya just to play, si ati ya gambling. Haya mahali ingine maybe atu set mahali a place where wanafunzi vijana wenye wamekaa tu idle hapa wapate mahali ya kuenda kutumia kama cyber computer studies, mahali watu wanaenda ku load vitu zao huko na kufanya research. Itakuwa vyema kama wakazi ya, kama vijana wa area hii, so that tukue na akili yenye ina think abroad, si tu kufikiria mambo ya pombe, wizi na hizo zingine. So thank you. Majina yangu naitwa Jospat Langat. Mimi ni mkaji wa majani mingi huko ndio naishi, lakini mimi ni msasi wa Testai. So kwa niaba ya watu wa majani mingi, napenda kushukuru mheshimiwa kwa kutufungulia shule hapa Testai. Hiyo tunasema asante, na tunaombea Mungu asaidie ili asidi kututendea mema zaidi. So kitu kingine ya pili, naomba mheshimiwa atuongezee madarasa. Madarasa haitoshi, tuongezea madarasa. So jambo ingine la pili tena, tuko na wanafunzi kutoka majani mingi, kuna wengine natoka Kaptera. So mimi kwangu, kwa niaba ya watu wa pande hiyo, tunaomba mheshimiwa pia next atufungulie shule nyingine pale, alafu hiyo karibu kwa watoto wetu. So kwa vile watoto huko kwetu wanatoka mba, wanakuja asubuhi mapema, so watafika kama wamechelewa. So kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wangu, naomba mheshimiwa atufungulie shule nyingine hiyo karibu huko. Jambo lingine ya tatu na ya mwisho, napenda kushukuru mheshimiwa kwa kutupigania tukapata cheti cha shamba upande wa majani mingi. So namshukuru, namwambia Mungu amsaidie, alafu tuko naye mpaka mwisho. Asante.